Hala, kumbe kuna mtu? Mlikuwa mnatarajia kufunguliwa na ng'ombe ama? I think tumechelewa. Ama tumekuja mapema. Siko sure. Na mlikuwa mnataka aje? Kuna maiti imechukuliwa hapa? Ati maiti? Wewe ndio mwenye nyumba? Eh, ni mimi. Basi inaonekana tumekuja mapema. Pole sana kupotezea wakati. Lakini tutarudi tena next week. I'm sure by then utakuwa umeshaiva. Ngoja. Na nyenye akina nani? Oh, sorry. Mimi naitwa Francisca Michereti na nimetoka katika dini ya mizimwe. So, huwa tunachukulia hapa sacrifices zetu after every 3 months. Ati sacrifice? Eh, tunapatianga watu manyumba na deal poa. Wakisha kuwa convinced na kuingia, wanauawa na tunapeana kama sacrifice. So, ulipata nyumba na deal poa? Miau! So, ulipata hiyo nyumba iko na kila kitu? Ukapata iko na kasuruali kadani, ya black, ya grey, na ya pink, mzee kidogo? Haya, ngoja, na umejua aje story? Tunakuja kuchukua maiti hapa kila wakati. Wanatutaga za maiti waanza. Ah, lakini hizo masuruali nishazi tupa. Miau, miau. Oh. Una bahati mbaya sana kama ulitupa. Sababu hizo suruali ndo utanyongwa nazo. Miau. Lakini aidhuru, wacha tarudi kesho. Tuone kama bado utakuwa huko. Nyao. Aki sweetheart, asante sana kwa kunipea makao. Nilikuambia usikonde ukiwa na mimi baby. Kwa tu sawa. Hata ndio maana niliingia box yako. Sasa nataka niende kwa ule mtu wangu nikachukue rent alafu nikam nikutreat, sawa? Sawa. Na by the way, kwa nini unatafutanga job? Kuna jamaa wangu alikuwa ananitafutia kazi ya kuuza ice cream kwa jamu, nikamtukana sana. Mbona tena? Mimi ni mtu wa kuuza ice cream kwa jamu na pepo wangu ananilisha. What kind of nonsense? So ukaacha job? Of course nilichukua. Nilienda nikachukua kwa gari kakusukuma ice cream, nikakula ice cream zote na nikapanda ni gari somewhere ya huko sijui Enterprise Street. Ndio zile ice cream bao nilatia jana? Ni hizo. Lakini zili melt kwa njia nikikujanga. Mayo. Ni nini? Sunula tena ntungu amenitext ati ameenda. Na hata hakunipea notice. Ameenda wapi tena? Anasema ati nyumba yangu iko na mashetani. Ana ujinga sana, kwende huko. Ana ujinga na ende huwa anatulipa. Wende ukwende huko. Pole babe. Sasa hii naona hata sina nini ya kutulisha sisi wawili. Kila mtu ajipange. Nijipange aje tena na wewe ndio tegemeo. Unanitegemea kwani mimi ni mama yako? Rudi kauze ice cream. Sili ni promise utanitreat. Hilo katutuwe dispensary yomea. I'm not a call ticker. Awiti, please. Hii video mtu anazaka kaniza yake mchezo mchezo waki. Hapu nasikia mechota kutupa gani. Zika maizi ndio pomzanayi. Niyoko tuwe bungoma. Akatoka bio. Nilikwambia akili ni kila kitu, nguvu achia simiti. Aki ndio nimeona. Jamaa bai kesho asubuhi atakuwa amefika Busia. Umejoje ni Mluya? Ah, si lazima kuwe Mluya. Lakini njia uoga, atakuwa amefika the farthest point. Hey, inji. Na unafikiria aje hiyo story wewe? Sio kufikiria, ni true story. Ati true story? Hey, mi after maisha imenilemea unajua niliamua kuingia kwa hiyo dini. So after wiki ame kunyagana nyumba yako. Nikabwa kupeana direction ya kwako kwa mizi, kwa mizimwe. So mtu wetu anaishi kwa nyumba, sacrifice tu. Na bora unasema tukaishi huko. Wanawanga once after 3 months. So sisi tutisabu tu miezi 3. Ikishaisha sio tayari alafu rudi. Trufena, itakuwa gumu. Acha mimi nirudi ushago. Mimi siko ready kuishi maisha. Njugula nimesema nini? Acha nikwambie, mimi naogopa kunyogwa na pandi. Acha ikae. Mamisha hapa. Ningekuwa nataka kunyang'anya hiyo nyumba hata umeona tu ni rahisi sana. Kwa na kuenjoy tu. Fiox. Wewe spenda jokes kama hizo wewe. Tulia baba. Endo tengeneze nyumba. Nenda kubeba mizigo yangu nikuje. Unataka kushtua mtu hivyo.
No. Uri na yembo na mirari uko chini. Lakini anakaa kama mchireti. Wewe mchireti. Mbona unalala kwa Smith kama nyoka? Mchireti. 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 Michi, amejirusha. Akuwai. Sidani. Oi, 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 oi. Eh, bugoja, ini nini? Watu wangu, nimechoka na nimechoka na nimechoka. Nimeenda, tuonane baadaye. Michi ready. Hey, oi, oi, Michi. Kushukuru ni wewe mesia fina wana inama wana inuka ni wewe mesia wana inama wana inamuka wana inuka Njugush ni wewe mfukuzia mteja atokuliza Bob Kolimo ni yana jomari wateja wanapatikana anga umeingiaje hapa nilikuwa nimekuja kuomba maji nikaambiwa ati mwenyewe ameanga nani amekwambia majirani tu. Oh, kwa hivyo unaishi hapa sasa? I hope so. Unajisikia kuishi na mimi? Nikisema najisikia kutakuwa na difference. Kubwa sana. Okay. Basi najisikia lakini haitawezekana. Very good. Ishi peke yako. Lakini kila mwisho mwezi utakuwa unanipa rent ya 1400. 1400? Itaweza. 1400? Hapana kuishi na wewe. Tuende vitu zako haraka upesi. Nujuru jamalizana mambo ya unyi. Usipo. Promisi yangu bado hiko. Nitakunyonga usiku. Haya. Shetani ni mbaya, shetani ni mbaya, shetani ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Ana nyem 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 nyem, ana nyem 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 nyem, ana nyemelea watu wake Mungu Baba. Wewe, amka. Tupak Shakur mchireti makaveri mwenyewe. Tupak gani? Faking yako iko chini. Nilikuwa na duna struggle kufungua macho. Ikabidi nikucheze na bedsheet. Nikijaribu kukuinua, unainua mpaka mkono juu. Kidogo umezeshe. Mtu wangu, mimi si Brad Pitt. Acting ni kitu sijaifanya maisha yangu yote. So, form ni gani? Ai, hadi Nakuru kwa kasi ni yangu. Watu wakirudi kwa ono, narudi kwa nyumba. Na Turu? Ai. Turu wako nabono ushago, na kuna chances na membebe mimba yake. So, hui hakuna mahali tunapelezekana. Mwemba wake nimemaliza. The bright and beautiful boy will be right back after the break. Tuwanane baadaye. Na kose kunlete do yangu ya utawana yawe. Na kuwe ukweli. Unlete munda yangu, mesikia?